Zito. Aje. I need to lazuru review. Wewe unajisikia kwani jira unasikugani wewe? Ah leo sikugani. Leo nisikia kupanda miti wewe. Ai. Leo si leo ni Monday. Nani sikia kupanda miti? Wewe na wewe umepanda miti? Mimi sijapanda na wewe umepanda. Mimi sijapanda miti. Na tunagojea nini? Ai, si tuna kupanda miti. Leo nikapanda miti. Leo nikapanda miti. Ah. Nisikia kupanda miti leo. Kupanda miti. Wewe kwani unashinda kupanda miti wewe? Bana, wewe panda kwanza. Wewe. Nenda mkono, nenda mkono. Leo nisikia kupanda miti wewe. Kupanda miti bana. Leo ni siku ya kupanda miti.